Karibu Rodi Auto Spare Parts Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, IPOWS, ipo Subaru ATF. Na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana, tuwahudumia wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi, tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Rodi Auto Spare Parts Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Well, Young Africans Advocate Simon, CEO kubwa lao. Wanambata na mkurugenzi wa sheria wa SportPesa. Mimi niko na mengi sana ya kusema, lakini nitafupisha kwa uchache sana. Kwanza historia fupi. Kampuni yetu ilianza shughuli zake hapa Tanzania mwaka 2017. Na ni kampuni pekee ambayo ilijipambanua kwamba pamoja na kufanya biashara, tulitaka sana kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Naomba nirudie, hiyo ndio kitu key. Wakati tunaingia kwenye biashara ya betting 2017, SportPesa ni kampuni pekee ya biashara ya betting ambayo ilijipambanua kwamba inataka kusaidia kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na kutokana na hilo, moja ya mambo ambayo makubwa tuliyafanya wakati ule ilikuwa ni kuingia mikataba ya udhamini kwa klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini wakati huo vile vile tukawa na Singida United. Mnajua 2017 hali za klabu zetu hizi zilikuwa namna gani? Ilikuwa ni shida kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Kadiri miaka inavyokwenda, ule mkataba wa miaka 5 ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuleta, siwezi nikasema kwa kiasi kikubwa sana, lakini financial stability. Angalau kulikuwa na fedha zinazoingia kuweza kusaidia klabu zetu hizi. Na katika kipindi hicho pia, katikati hapo, tukaanzisha mashindano ya SportPesa Cup, kama mnakumbuka. Lakini SportPesa ikaleta klabu kubwa ambayo inajulikana duniani ikitoka Uingereza, klabu ya Everton, ambayo inacheza katika Premiership kule. Na hatimaye tukaleta klabu ya Sevilla kutoka Spain. Zote hizi ilikuwa ni juhudi zetu kuiweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu, sio ya Afrika, ya ulimwengu, na kusaidia vile vile dhamira ya serikali kuitangaza Tanzania, kwa sababu tumepata wageni wengi kutoka nje ambao walikuja kwa minajili ya utalii. Tumekuwepo na clinics za mafunzo ya mpira wa miguu kutoka kwa kampuni ambazo tulikuwa na ushirika nazo Uingereza: Hull City, Southampton, Arsenal, walikuja kina Kembo hapa, na wengine wengi walikuja kwa ajili ya kusaidia kuitangaza Tanzania. Na weza nikasema kwenye upande huo tulifanikiwa sana. Lakini vile vile mafanikio huwa yana tabia ya kuja haraka ama kuchelewa. Na napenda mafanikio yenye kuchelewa kwa sababu yanatengeneza solid foundation, yanatengeneza msingi mkubwa sana, yani ambao hautingishiki. Nimependa mafanikio ya Young Africans Sports Club kwa sababu waliweza kujitathmini katika kile kipindi walichokuwa wako katika matatizo, kwa maana ya hardships za kiuendeshaji, za kifedha, na ujio wa Bwana Ghalib pamoja na engineer Hersey na Senzo na wenzake waliweza kuitazama vizuri, waliweka Young Africans kwenye X-ray. Siku hizi kuna ukiondoa X-ray kuna MRI sijina, yani waliangalia vizuri Young Africans, kuiangalia nguvu zake, udhaifu wake, wameangalia opportunities ni wapi, na wakaangalia hata threats. Nimependa sana jinsi nilivyoiangalia Young Africans, na hatimaye wakatengeneza a winning outfit ambayo hakuna mtu asiyefahamu kwamba kilichotokea season ya 21-22 ilikuwa ni kimbunga kikubwa sana. Wameanza na ngao ya hisani, wakaja kwenye Premier, wakaja kwenye FA. Sina idadi ya mechi walizocheza, lakini kwa upimaji wowote ule ni mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema mafanikio ambayo yameweza kufikiwa na klabu ya mpira wa miguu katika taifa letu. Wametengeneza brandi za wachezaji ambao hata ushangiliaji wao umeingia makanisani, umeingia kwenye siasa, umeingia kila mahala. Leo hii mchezaji ambaye anaweza kazungumzwa sana ni mchezaji kutoka Young Africans na ushangiliaji wake. Na wala hiyo sio kama natia natia chumvi, ni kitu cha ukweli. Maanake haya pia ni sehemu ya mafanikio. Sasa wakati tunakwenda kujadiliana na Young Africans, haikuwa rahisi. Honestly, haikuwa rahisi kwa sababu ya mafanikio yaliyotengeneza. Wametengeneza mafanikio ambayo inataka uwe na msuli mkubwa sana kuweza kusema unaingia kudhamini Young Africans. Kwa hali hiyo, mkataba wetu uliopita ulikuwa ni miaka 5 ambao kwa kipindi chote hicho Young Africans waliweza kupokea kutoka kwetu. Atathibitisha Mr. President, wamepokea bilioni 5.2 kipindi chote cha miaka 5. Sasa ukiangalia Young Africans sasa hivi haina thamani hiyo. Haina thamani hiyo, imejitengenezea thamani kubwa sana. Hivyo haikuwa rahisi kuweza kuongea kwa mkataba mpya. Lakini nataka niwaambie, nikiwa Arusha tarehe 2 mwezi wa 7, wa siku nasema tume kwa sababu na SportPesa ni sehemu ya Young Africans, tumekwenda kuchukua kombe la FA. Kuna watu bwana waliniuliza pale kwamba SportPesa vipi mnakwenda kufanya nini na Young Africans. Tukaambia utakuwa ni mkataba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa kwenda kutingisha. Sasa kila mtu alikuwa anausubiria unatingisha dunia namna gani. Sasa na kwa ruksa yako naomba niseme jamani, hata huko pia mnatufuata kutulitilia maneno jamani. Karibu Rodi Auto Spare Parts Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF, na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana, tunahudumia wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Rodi Auto Spare Parts Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 5434 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.